mbere. Mamangu. Siku mingi, siku mingi kwe, siku mingi. Mototo yangu la mbere. Fura nye niko na yosu juni taeleza. Ya nini sana kakangu, hata mina sikia fura sana kukon. Muvinde gisi niko na jisikia na ifura. Naweza nikafanya hata juma mzima nishitoke ende nishinde kukanisa niko na kuona kaka. Kusikia tu watu sasa mtoto wako aliowaka bibi. Na ule bibi anakufanana ya ajabu na hakikisha. Na hakikisha kweli. Mavambi macho nene. Tumshukuru basi Mungu anatukutanisha tena. Ndio mama. Asante kwa Yesu. Dada shalala. Shalala. Mungu amshukuru. Macho, macho lala. Si tuombe tu. Tuombe Mungu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa kutuwezesha. Tulianza sawa mchana mzima wa leo. Usiku wa leo tunabutia mikononi mwako. Tunabeba nyumba mzima hii tunaitia mikononi mwako. Tunavunja nguvu zote za giza kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana Yesu, usiku wa leo uwe pamoja nasi. Utushindie kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Tunalika moto wa Bwana ishuke ndani ya nyumba hii. Iteketee, ishindwe jaribu yote kunasimama ndani ya nyumba kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Uwe Bwana kabisa katika maisha yetu. Tunaomba yote kupitia jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Kwa uwezo na nguvu yote Mungu wangu, mshindi na mama yote Mungu wangu na mshindi na mamlaka yote. Amen. Oh, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, amina lele, finika mwanzako tumaimbo. Chambua na mavita.
Mwafita shambua. Jue nini unanyita Isa? Kila siku atukutanikake hapa mchana. Leo ni jue nini unanyita mchana. Na chani, nilikutafuta sana. Lakini sikukupata, ulikuwa wani. Hiyo shambua. Chani, sikuwa na Isa ya mkuu. Niko na shida. Shida. Unyumba kwa mgeni. Na ule mgeni. Heko na nkufu. Na moto nkufu ya mgeni. Niko na shida. Kukusi. Nyumba yote. Inahala moto. Situmu. Kwa nina na kwenye. Mutu mwenye kumutumikia mungu. Kwa hati na kwenye. Anakota na moto wa makali sana. Hata sio na tulunguzaka sana wa makali. Sasa. Bale kukuna ikina kumisha. Inatubili tutu. Changa na sura yaki. Sura yaki? Ndiyo. Mufalisha sura yako. Kulamuka dada. Ujikaze tu hapana kulamuka lala tu. Akufa mloko wangu. Akufa. Panduku. Daselin. Mama ke bitendo yabiko kutendekea mara kwa mara. Bya mamimba kutoka. Mama. Mama ke bipishani na dada yake rafiki yangu na vile vile. Mimi ndio nakufa. Ndio na mara hii. Mara tatu. Kila toro ni hivi hivi tu mimi nakufa mie. Nenda mtole rafiki yangu. Nisaidie mloko yangu. Nenda muita dada. Nisaidie. Nitakuwa tu sawa. Takufa. Hautakufa. Hautakufa. Ata. Jikaze tu dada. Takufa. Mama. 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 Alipo hata chini mie. Lali hata chini. Ata. Mama. Ata. Mama. Abe. Nini mama yangu? Ata. Tumbo. Tumbo. Mama. Inafanya hai? Tumbo kwa naniluma mama. Asa na mwena muambi. Na ikona maombi. Mama, ata. Na inye mchoko wa maombi mama nikona isikia. Ina kwa kila kwenye utaenda kumaombi banze kulomba makuta. Na kwa mwombaji kwa kukombia paka alombe mahuta mama. Mama. Hapa na kusema vile mtoto wangu. Liku hapa nasaidia naka na mina maombi. Mina mitu naombaka mungu. Mama. Make wasige party. Tuombe kwanza mungu. Tuombe mungu. Chumbi. Baba katika jina la Yesu. Ninakuita muda na nyakati kama na huu. Ninamutia mtumishi wako mikononi mwako. Huyu ni kichakazi wako. Bwana Yesu kimuponya. Neno lako litainuka. Kwa kuwa mtumishi wako anaelemewa na magonjwa, tunamtia mikononi mwako. Tunakutumainia Bwana. Tunamtia mikononi mwako. Tunafunga nguvu za giza. Tunafunga maneno mabaya yote kupitia nguvu za Yesu Kristo Bwana mkozi wetu. Mchana wa leo aishi neema na aishi na baraka kupitia nguvu za Yesu Kristo Bwana mkozi wetu. Amen. Mama! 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 Mama!
Mama, mimba ya tatu yote. Inaingia inatoka, inaingia inatoka mara tatu. Hivi niko nasikia hapa chini ya tumbo hapa. Hapana sawa. Mama! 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 Ata! Ata! Ata mloko wangu. Mama njoo ananisaidie sana niombea kwanza. Njoo anza usije kasa vile atafasari kwa kidogo. Mbele tu yawe kuya tu hapa. Najisikia tena sasa vile mwili wote. Mama! Ata. Na kisho kwenye kala tu mnyumba asema ombi. Ata. Da Selina. Ata. Hii aina tena bia kumacho kwa upe. Hii aina tena bia musawa bina kwa bia giza hibi. Njoo vile. Hei aina tena bia maombi. Nifanyae. Unasikia wende kwa muganga hivi. Dada yangu na mia likuwaka hivi hivi kisi woko nasikia. Njoo vile. Mara baridi, mara kuluma. Lakini sali endaka tuko ule mfumu. Mm-hmm. Ule mfumu mkuba badibanga. Njoo vile. Hei. Da, shali jioni ya peki na macho yake. Sasa aliona aliona ni nani? Aliona ka nani huyu? Aliona ka nani? Shalimona ka nole jirani? Ule jirani yake. Nisaidie. Nisaidie bayama. Ni nguvu. Juu tenda kumuona wewe peke na macho yako tu utaikala tu hivi. Unajio dada yangu alijionea ka yeye mwenyewe. Fire ya Bukomvi mama. Kufamie. Shange mchoma taki hizo bayama. Acha mama ule dada aliama aveni aliama jiji mama. Ule dada yako yuko wapi? Wewe tu jikaze. Yeye. Alikufaka. Mama Buluma. Alikufaka binakuwa sabi ya dunia hibi na beba mamoto na ayo injo bili mugongaka njua kakufaka. We tu ujikaze wende. Hibi abibonaki kubia maombi ya. Bia maombi bile bia muda murefu. Tenda kesho. Bia maombi bida kukota miaka na miaka na huko na koma tu vile vile. Sawa da Selina, mina enda kwanza. Mama, sawa dada. Selina. Abe. Majisikia kwa jisai. Ata. Siya sikia ata sawa. Lakini sasa ulikuwa naoga kule. Rafiki yake Mwavita alikuwa hapa. Ndio kaniambia sema kama ubeko ule dada yake naye alikuwa muika ya hivi tumbo kila siku mimba yote kutoka kila saa. Balinda kwa ule mfumo alibasaidia na si twende kule. Wewe Selina wewe. Eski mambo tu ya mimba yenyewe unakusumbua nyoo tena na kubafumu. Eh? Unichunge hapa nenda haraka nikasinye presence kwa kasi. Ni unakuja hapa hapa nikubebe tu na wewe kwa hospital. Mama. Wasikia, na kule kupitani, mama yangu atakunikia ukombea, na nitatafuta mwingine pasteri mwata kukia ukombea. Wasikia, usisubuto onda wafungu. Mama nakufa. Jutu ya mambo ya mimba, tunje onda wafungu. Usikia tena mama. Yangu ni ya kuona mama lele, masikio ya kusikia mama lele. Macho yangu ni ya kuona mama lele, masikio ya kusikia mama lele. Macho yangu ni ya kuona mama lele, masikio ya kusikia mama lele. Macho yangu ni ya kuona mama lele, masikio ya kusikia mama lele. Mwavita nashambua. Nilishamiona. Na nilishamisikia pia. Macho yangu ni ya kuona mama lele, masikio ya kusikia mama lele. Ukuye! Mwavita nasakuwa, nisi miona, nisikia pia. Mwavita, sema nisikia. Chabua, museme niko na nisikia. Tuakuda kuhu, utusaidi.
shida. Na ile shida tutatata sura ya mtu. Utatamikisha. Hata kama baba yako kutafuta, hatatapata. Na wale wako wakitukamata sisi, tutakufanyia kitu kibaya au utatusahau katika maisha yako. Unasikia? Sawa nasikia. Kacha chapa. Chapa iko. No. Injo chapa. Naona hii sura. Huyu mtu ndio nataka kumtumikisha. Ndio. Sawa. Sawa nasikia. Kazi yenu taitimiza. Bakubwa tutaanza kubavalisha tu uchafu. Macho yangu ni ya kuona mama lele, masikio ya kusikia mama lele. Macho yangu ni ya kuona mama lele, masikio. Selina. Usiseme kitu. Nilishajua shida yako. Uko napenda ujue ule mwenye wako kutosha mamimba kila siku. Leta kile kionikia na kionikoneshe. Macho yangu ni ya kuona mama lele, masikio ya kusikia mama lele. Ona sasa, unamuona. Ni mama yako mkwe. Ulisha muona. Wande sasa. Wande. Macho yako ni ya kuona mama lele. Masikio ya kusikia mama lele. Macho yako ni ya kuona mama lele. Masikio ya kusikia. Thank you.